watazamaji wetu, tunashukuru tena kuwa na ninyi. Mungu ametujalia tena tumekuwa na siku nyingine nzuri ya baraka baada ya kipindi kilichopita ambapo tulizungumzia habari za ubatizo wa kweli wa Kikristo. Na mwishoni mwa ule ubatizo wa kweli wa Kikristo, kama mnakumbuka, niliwaahidi kwamba safari hii inayokuja tungezungumzia kuhusu ni nani atakaye kupokea uendapo mbinguni. Kwa somo letu leo litakuwa ni nani atakaye kupokea uendapo mbinguni. Nami nilizungumzia jambo hilo, nikaonyesha ya kwamba kama wewe sio Myahudi, anayepaswa kukupokea unapoenda mbinguni ni Paulo. Mtume Paulo ndiye anayetoa kibali cha wewe kuingia au kuto kuingia. Kwa hivyo watu wengi wana mawazo potofu kwamba nikifika kule Yesu ataniingiza. Ukimtegemea Yesu akuingize, hautapita. Kuna mtu aliyepewa wajibu wa kuwa mlangoni, kuingiza wanaoingia na kuzuia wa kuzuiliwa. Na huyo mtu anaitwa Mtume Paulo. Sasa leo tutaanzia hapo. Hapo ndipo mahali ambapo tutasoma maandiko yetu, na tutaanzia hapo. Na naamini mpaka mwisho utajiuliza maswali kwamba hivi mimi nikienda mbinguni nitapita kweli? Nitampata kweli wa kuniambia pita? Paulo, tutaelewana? Kwa sababu ukiwa na mgogoro na Paulo, usitegemee kwenda mbinguni. Kama kuna chochote unatofautiana na kile Paulo alichofundisha, katafute mbingu yako nyingine au waombe wakupeleke ile ya Morogoro. Morogoro kuna sehemu nasikia inaitwa mbingu. Kama ni hiyo, unaweza kwenda tu kwa treni ya mwendo kasi, hiyo haina shida. Lakini hii ambayo tunaenda sisi, tunayopita kwenye neno, Paulo ndiye atakayetukaribisha watu wa mataifa. Na kwa nini nasisitiza mara zote watu wa mataifa? Kwa sababu kuna tofauti kati ya Wayahudi na mataifa. Kuna jamii kuu tatu za duniani, hapa duniani, ambazo Yesu aliziacha. Ilikuwa ni watu Wayahudi, wa Samaria na mataifa. Na ni vizuri sana kuelewa mambo hayo ili usijichanganye. Sio kaingia kwenye ibada za Wayahudi ukajiingiza wakati wewe ni wa ibada za mataifa. Kuna jamaa zetu wengine wamejiingiza kwenye ibada za Wayahudi, wanaanza kukatazana kula nguruwe, kitimoto na nini, kwa sababu wamejiingiza kwenye kesi isiyowahusu. Lakini Mungu mwema atupa ufunuo leo. Tutaona vizuri sana kile ambacho hasa Mungu wetu anataka kukifunua kwetu leo. Kwa hiyo andiko la kwanza ambalo tutalisoma kwanza litatugawanyishia injili ya Wayahudi na injili ya sisi watu wa mataifa. Mtu yoyote ambaye sio Myahudi maanake ni mataifa. Kwa hivyo tutasoma andiko la kwanza kabisa kutoka katika kitabu cha Galatia sura ya pili mstari labda nianzie tu mstari wa, ukipenda unaweza ukaanzia nyuma, lakini nafikiri huyu ni Paulo akijizungumzia mwenyewe, kwa sababu mstari wa kwanza anasema, kisha baada ya miaka 14 nalipanda tena kwenda Yerusalemu pamoja na Barnaba, nikamchukua Tito pamoja nami, nami nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa nikawaeleze injili ile niihubirio katika mataifa. Lakini kwa faragha kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure au nalipiga mbio bure. Kwa hiyo Paulo alipanda akaenda Yerusalemu baada ya ile miaka mitatu, baada ya kutokewa na Yesu akaenda Arabuni akakaa miaka mitatu akafunzwa. Alirudi, aliporudi Yerusalemu anasema alihubiri injili kwa faragha. Anasema nalikwenda kwa kuwa nalifunuliwa. Nikawaeleza injili ile ni uhubirio katika mataifa. Akamwambia kule kwenye mataifa ambako mimi nimetumwa, kuna injili ninayowahubiri. Amen. Anasema lakini kwa faragha kwa hao walio wenye sifa, isiwe labda napiga mbio bure. Kwa hiyo alitafuta wale ambao ni viongozi, wale ambao walikuwa wanaelewa, akaongea nao ile injili anayohubiri kule ili aipime kwamba hii injili yangu iko sawa, isije ikawa napiga mbio bure. Kwa hiyo Paulo alikuwa na injili ambayo alienda nayo kwa mataifa, lakini alikuja pia kuitesti kwa wale waliokuwa pamoja na Yesu, waliolala naye, wakavua naye, wakacheka naye na kadhalika. Hao alikuja kuitesti injili yake. Amen. Na kwa kweli ikathibitika kwamba imefaulu. Sasa hebu niende kwenye mstari hasa ambao nilitaka kusoma,
ni kuanzia mstari wa saba na ninasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Anasema, lakini kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa. Kumbuka, tohara lilikuwa sharti la watu wa Israeli, wa Yahudi. Kwa sababu Abrahamu aliambiwa mtu atahesabika katika jamaa yake kwa tohara. Nje ya tohara anakatiliwa mbali. Kwa hiyo wao walitambulikana kwa tohara ya mwili. Kwa hiyo ukisikia tu neno waliotahiriwa inamaanisha Wayahudi. Anasema hivi, bali kinyume cha hayo walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa. Wasiotahiriwa maana yake wasio Wayahudi. Kama vile Petro ya waliotahiriwa. Kwa hiyo tunaona jambo moja tunalolipata hapo ni kwamba Paulo alikabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, yani wasio Wayahudi, na Petro akakabidhiwa injili ya waliotahiriwa, manake ya Wayahudi. Kwa hiyo injili ya Yesu Kristo ilikuja ikatoa ncha mbili. Tunaweza tukaita mto mmoja ukatoa matawi mawili, ile injili ya Yesu Kristo. Yesu Kristo akiwa ndio jito kuu. Lakini jito kuu likatoa mito mingine miwili. Mto mmoja unaitwa Petro, mto mmoja unaitwa Paulo. Mito miwili ikaenda hivi. Huu mto mmoja unaitwa Petro ukaenda upande wa Wayahudi waliotahiriwa, na huu mto mwingine wa pili ukaenda upande wa mataifa wasiotahiriwa. Mataifa wote wanahesabiwa wasiotahiriwa. Kama makabila yetu yalikuwa yanatahiriwa ni kwa sababu tu ya mila iliyohama. Ni utamaduni uliohama kuingia katika makabila yetu na tukao tumeingia katika tohara. Lakini tohara yetu haikuwa hata na uungu ndani yake, kwa sababu hatukuwa tukitahiriwa ili tuwe na jambo lolote la kuwa kujiunga katika ukoo wa Mungu. Ilikuwa ni katika koo zetu za kikafiri. Kwa hivyo jumla yetu watu wa mataifa, iwe mzungu, iwe muhindi, iwe mchina, iwe nani, wote wanahesabiwa ni kundi la wasiotahiriwa. Kwa hiyo injili imetoa mito miwili. Yesu Kristo ni jito kuu. Anasema, pana jito lina maji mazuri, laenda ulimwenguni, la meta meta nalo linang'ara, walijua jito hilo. Ninakuita na wenjo, utafute jito hilo, maji yake yapo za roho, nawe uyateke unywe. Huyo ni Yesu Kristo, lile jito kuu likatoa matawi mawili ili liwaendee, kama lilivyowaendea Wayahudi liwaendee na watu wa mataifa. Na Yesu alisema, sikutumwa isipokuwa kwa kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea, yani Israeli waliotahiriwa. Kwa hivyo alisema hakutumwa kwetu sisi tunaohesabika mataifa, ila alitumwa kwa kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Lakini baadaye akasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, hao nao imenipasa kuwaleta. Hilo ni tawi la pili la mto likitoka. Na hili tawi la pili la mto likitoka, linatoka kwa mtu anayeitwa Paulo. Ndiye anayetoka nalo. Najisikia vizuri katika hili. Naam, sasa kwa hivyo kama nilivyosoma kwa ile mstari unasema, bali kinyume cha hayo walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa, kama vile Paulo kama vile Petro ya waliotahiriwa. Maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa. Petro ni mtume. Petro sio mtume wetu sisi mataifa. Petro sio mtume kwangu mimi. Petro hapaswi kuwa mtume kwako wewe Muzaramo. Petro hapaswi kuwa mtume kwako wewe Msukuma. Usijibandike mambo yasiyo kuhusu wewe Mngoni. Petro sio mtume wako. Waliokudanganya kwamba Petro ni mtume wako ni wachawi. Petro sio mtume wako. Petro sio mtume wa mataifa. Anasema hivi, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Mtume wako wewe ni Paulo, sio Petro. Ni Biblia inazungumza. Sasa nataka nini? Kama kanisa lako linasema, wewe sikiliza kanisa lako, kama lina mbingu ndio utapata shida sasa. Ndio utaelewa siku moja ukifa hapa ndio utaelewa. Lakini lazima ufuate kile ambacho Biblia inasema. Biblia inatuambia Petro kwa waliotahiriwa, maana yake Wayahudi. Paulo kwa mataifa. Okay, tunaendelea, anasema hivi. Okay. Unaona sasa?
Niniishie tu hata hapo hata ni, au niendelee kidogo ngoja. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa. Paulo alipewa neema maalum. Na watu wakaijua, hao Yakobo na Kefa na Yohana. Yakobo na Kefa na Yohana wakajua Paulo ana neema special. Kapewa kazi kwa mataifa. Anasema wenye sifa au kina Petro, Yakobo, Kefa na Yohana wenye sifa kuwa ni nguzo. Yakobo, Petro na Yohana walikuwa na sifa kuwa wao ni nguzo. Sasa nguzo zenyewe zimemtambua Paulo. Wewe mfumbati tu, wewe sio nguzo wala nini, yani hata tukuelewi wewe uko sehemu gani, hao wamemtambua. Kwa hiyo Paulo sio mchezo. Wenye sifa kuwa nguzo walinipa mimi na Barnaba mkono wa kuume wa shirika ili sisi twende kwa mataifa. Ili sisi twende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Sikiza. Hawa nguzo wakasema sisi nguzo tutadili na watu wa tohara. Petro, Yohana na Yakobo. Sisi ndio nguzo. Tutaenda kwa watu wa tohara. Nyinyi tunawapa mkono wa shirika. Nendeni kwa mataifa. Mito miwili ikagawanyika ya kuipeleka injili ya Yesu Kristo duniani kote. Lakini huu mto mmoja ulikuwa mto mfupi. Kwa sababu ulikuwa ni Yerusalemu pale pale, ukisambaa kunywesha maji hapo hapo, hapo hapo miongoni mwa Wayahudi. Haukupaswa huo mto kutoka nje ya Uyahudi. Lakini mto pekee ambao uliruhusiwa kuzunguka dunia nzima, huo mto unaitwa Paulo. Hilo ni tawi la mto wa Yesu Kristo. Tawi lake moja limepewa jina la Paulo. Huo ndio mto ambao sisi tunakunywa maji yake, lazima tuyanywe. Amen. Sasa unaona, hata kama ungeenda kwenye, kwa mfano tunaweza tukasoma kuliona hilo vizuri zaidi, tunaweza tukaenda kwenye Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16 unaweza ukaona kitu pale pia. Labda kitatusaidia pia kuona jambo jingine la muhimu sana. Ndugu yangu, tunayazungumza haya sio ili atutafuti umaarufu wala atutafuti watu wa kuwapeleka kanisani kwetu, hatuna mpango huo. Lakini tunataka muijue kweli ipate kuwasaidia. Mathayo sura ya 16 mstari kuanzia wa 18. Yesu anamwambia Petro, baada ya Petro kupata ule ufunuo ya kwamba Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu aliye hai. Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Sio atajenga kanisa lake juu ya Petro, lakini atajenga kanisa lake juu ya ufunuo ambao Petro alipewa, si kwa damu wala kwa nyama, lakini Baba aliye mbinguni alimfunulia. Huo ndio msingi ambao kanisa Yesu atalijenga. Na Yesu anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nita maana yake hana, nitalijenga. Kwa hiyo anaahidi kwamba atalijenga kanisa. Na hilo ndilo anasema, malango ya kuzimu haitalishinda. Kwa lile kanisa atakalolijenga Yesu baadaye, malango ya kuzimu hayatalishinda. Ndio mstari wa 19 anasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hiyo Petro alipewa funguo. Haleluya. Petro alipewa funguo za ufalme wa mbinguni. Yesu alikuwa na funguo tatu jumla. Ufunguo wa ufalme wa mbinguni, funguo za kuzimu na funguo za mauti. Sasa moja akampa Petro, ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Petro ana kazi moja tu kwangu mimi. Ni kunifungulia tu ufalme wa mbinguni. Na hiyo kazi aliifanya kwenye Matendo 2:38 alipoelekeza watu ambao walipewa fumbo kule nyuma. Yesu alisema kwa fumbo, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini Baba sio jina, unajua, Mwana sio jina, Roho Mtakatifu sio jina, hizo zote ni sifa, ni vyeo. Kwa hiyo jina lilifichwa. Lakini Petro aliyepewa funguo anapokuja kwenye Matendo 2:38 anasema, tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe katika jina lake Yesu Kristo. Petro anatuonyesha, anafungua sasa. Na watu kupitia ubatizo wanaweza sasa kuingia kwenye ufalme. Maana anasema,
nanyi mtapokea msamaha wa dhambi zenu, mtapokea ondoleo la dhambi, ondoleo la dhambi zenu na kipawa cha Roho Mtakatifu. Na ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na wote watakaomjia Bwana Mungu wetu. Haleluya. Na wote wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa hiyo Petro anatuonyesha, anatufungulia mlango wa ule ufalme. Kwa hiyo Petro anatufungulia mlango wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu tungali hapa duniani. Lakini tutakapotaka kuingia mbinguni, kwa sababu kuna watu wanachanganya, wanafikiri ufalme wa mbinguni ni kule mbinguni. Ufalme wa mbinguni uko, Yesu alisema uko ndani yenu. Sio uko mbinguni, uko ndani yenu. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni tunaingilia hapa kwenye ule ufalme. Ufalme ni mamlaka, ufalme ni utawala. Kwa hivyo tunaingia kwenye huo utawala, hayo mamlaka ya kimbinguni, tukiwa hapa duniani. Anayetufungulia ni Petro. Akimaliza kutufungulia, tumemaliza naye kesi. Tunahama sasa, tunaenda kulu, kama sisi ni watu wa mataifa, kwa sababu huyo anafungulia wote. Hiyo anafungua kwa ajili ya wa mataifa na kwa ajili ya Wayahudi. Baada ya kufungua, kazi yake imeisha. Mimi mtu wa mataifa naanza sasa kunywa kwenye jito lililokuja kwangu, ambalo hilo jito ni Paulo. Na yote tutayathibitisha kwa maandiko. Sasa huyu Paulo, huyu Petro amepewa funguo hizo. Kwa hiyo Petro ana funguo za ufalme, Yesu ana za mauti na kuzimu. Kwa hiyo kimruka hata Petro wakati alipoelekeza ubatizo wa kweli katika jina la Bwana Yesu Kristo na njia ya kweli ya kupokea Roho Mtakatifu, ukamruka ukamkimbilia Yesu, ukasema Yesu ni mkubwa kuliko Petro. Utakuta Yesu ana funguo mbili, ya kuzimu na ya mauti. Kwa kimbembeleza sana akufungulie sehemu, atakufungulia ama kuzimu au kwenye mauti. Hana ufunguo wa kukuingiza kwenye ufalme, kwenye usalama. Kwa hiyo bora usimfuate, usikimbie haraka, usimruke Petro. Acha akufungulie kwenye ufalme. Ndani ya ufalme utakutana na Paulo. Kule ndani ya ufalme, kama we ni mtu wa mataifa, utakutana na Paulo. Unajua Wayahudi mpaka leo, kwa sababu walishindwa, wale walioshindwa kumuelewa Petro, mpaka leo wanaamini Masihi ajaja. Hawaamini kama Yesu yupo, mpaka leo tunavyozungumza. Kwa hiyo waliikosa. Sasa tutaka tumwangalie huyu Paulo kidogo tena. Twende hebu kwenye kitabu cha Ufunuo. Kwa sababu niliwaahidi ya kwamba, niliwaambieni ya kwamba hakuna mtu atakanyaga mbinguni mwenye mgogoro na Paulo. Kwa sababu Paulo ndiye anayetukaribisha mbinguni sisi watu wa mataifa. Mimi mwenzenu nimejipanga Paulo na mimi damu. Kwa hiyo sina wasiwasi wa mbinguni kupita, na pita kiwepesi tu. Haraka sana. Kwanza hii somo yenyewe tu, akisikiliza hii somo yangu nikimpelekea siku hiyo, asema aisee, wewe hebu wahi upesi viti vizuri vizuri. Sasa tunaenda kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 21. Kwa sababu sitotaka kuzungumza habari ya mbinguni, tupaangalie mbinguni kidogo. Kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari nianzie labda wa 9. Hapa anasema hivi, huyu ni Yohana. Yohana alikuwa akionyeshwa mambo ya mbinguni na mbingu ilivyo na kila kitu. Inasema hivi, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho. Naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwanakondoo. Yesu Kristo ataoa moja ya siku hizi, anaoa. Yesu Kristo anaitwa mwana kondoo na anaoa. Anayeolewa naye anaitwa bibi harusi. Lakini huyo Yesu Kristo ni mwana kondoo, lakini sio kondoo mwenye manyoya, alikuwa kondoo mtu, alikuja hapa duniani. Yohana akatutambulisha kwamba huyu ni mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo alio ni mtu, ni Mungu aliyefanyika mwanadamu. Alafu ataoa wanadamu. Hao wanadamu nao wa kiume kwa wa kike, wote watahesabika ni wa kike, wanaitwa bibi harusi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo aliambiwa Yohana kwamba wewe tukuonyeshe bibi harusi wa Yesu Kristo, mke wa mwana kondoo. Mstari wa 10. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu. Akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Ule mji. Si tunapenda wote kuimba nani kwamba tunataka kuingia Yerusalemu?
Wote tunapenda kuingia yo mji wa Yerusalemu, mji wa mbinguni. Sasa anasema huo mji ulikuwa ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Wenye ukuta wenye utukufu wa Mungu. Huo mji una utukufu wa Mungu. Na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi kama kito cha yaspi, safi kama bilauri. Kama kito cha yaspi, safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa huo mji kutoka mbinguni, ambao ndio watu watakiwa waingie humo. Anasema ulikuwa na ukuta mkubwa, yani umepigwa fence, sio kila muhuni anaingia. Una ukuta balaa, upiti. Wote umezungushiwa ukuta mkubwa kabisa. Au kurupuki tu kwenda kule, ule hauingii ovyo ovyo. Ulikuwa na ukuta mkubwa, mrefu. Na Biblia ikikwambia mrefu, ujue mrefu kweli, sio mchezo. Wenye milango 12. Huo mji ulikuwa na milango 12. Na katika ile milango, malaika 12. Kwenye ile milango, kuna malaika 12 wanalinda mlango. Mabausa yani, malaika wenyewe mabausa. Mabausa 12 wanalinda milango. O, utapitaje? Kijanja janja, hamna ujanja kule. Na wale hawachukui hela. Rushwa hamna. Yani hapa we ibaiba tu za hawachukui hela kule, hela zitumiki. Unaona, nasema? Na majina yameandikwa. Unaona bwana? Kwa kuna malaika 12, afsa na majina yameandikwa, ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. Kabila 12 za wakina nani? La Waisraeli. Wewe sio Muisraeli. Wewe sio Muisraeli, Mswahili sio Muisraeli. Waisraeli wapo. Wameandikiwa kabila zao ngapi? 12 ziko kule. Unasema, "Oh, mimi Muisraeli wa kiroho, ngoja kwanza tulia kutuliza mpira, twende mbele." Kabila 12 za Waisraeli. Maka hapa usa kuna Gadi, Benjamini, si Naftali, nani milango pale. Majina yamewekwa kwenye milango na malaika wako pale. Hii ukienda wanakuuliza we kabila gani? Naftali. Yambia, Naftali, ah we Naftali kweli, pita. Malaika ndio wanakuruhusu. Malaika huwezi kumtapeli, anakujua. Pita, unapita pale. Unaona? Malaika 12. Na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. Upande wa mashariki milango 3, na upande wa kaskazini milango 3, na upande wa kusini milango 3, na upande wa magharibi milango 3. Na ukuta, sikiza, na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12. Kuna misingi mingapi? 12. Na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwanakondoo. Sasa mitume 12 wa mwanakondoo, kumbuka Yuda alikuwa mmoja wa mitume 12 wa mwanakondoo, lakini alikuwa shetani. Yesu hakusema Yuda ana shetani, alisema sikuwachagua ninyi 12, au thenashara alitumia. Sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani. Kwa hiyo shetani alivyomaliza kazi akaenda akajinyonga. Kina Petro walifanya uchaguzi kabla ya wajawa na Roho Mtakatifu, akatumia siasa wakamwingiza Matia. Yesu akamkataa, akamchukua Paulo akamweka pale. Kwa Paulo akaingia kuziba nafasi ya Yuda. Sisi mataifa tunaingia mahali ambapo Yuda alipapoteza. Ule mlango ambao Yuda aliacha wazi, kumbe kwetu sisi ilikuwa ni fursa. Kwa hiyo sasa tunasikitika, "Oh, kwa nini Yuda alimsaliti Yesu na nini?" Wewe ujui fursa yako. Wacha asaliti, sisi tunapenya. Hapo hapo alikosalitia, sisi ndio tunapitia hapo hapo. Paulo anakuja hapo, atatupokelea hapo. Sasa sikiliza. Kwa hiyo majina ya mitume 12. Tuko pamoja. Sasa kumbuka, kwa sababu huu mji una majina, kumbuka ni majina ya kabila 12 za Israeli. Lakini kwenye hiyo misingi au hivyo vizingiti 12 hapo, napo pia kuna majina ya mitume 12 wa Yesu. Nao wote walikuwa Wayahudi. Nao pia walikuwa Wayahudi. Kwa hiyo sasa hakuna mataifa hapo. Utapita wapi? Uwezi una pa kupitia popote pale kwa mataifa. Ndio sasa tunapokuja kupata, ili sisi tuingie kwenye huo mji, lazima tupate rafiki kule. Ya lazima uwe na Godfather, uwe na mtu ambaye anaweza kukupitisha.
Sasa Yesu alielewa, akajua hao watu wapate mtu wa kuwapitisha. Kwa hiyo ndio unakuta kwamba sasa ndio hapo tumesoma lile andiko ambalo linasema Petro alipewa injili au ipeleke kwa watu waliotahiriwa ambao ni Wayahudi, lakini Paulo akapewa ya mataifa, ndio sisi. Kwa hiyo rafiki yetu anayetuletea sisi injili ni Paulo. Paulo ndiye aliyetuletea sisi nini? Injili. Kwa hiyo injili yetu sisi na kuingia kwetu. Kwa hiyo Paulo yeye jina lake liko pale kwa sababu kwanza Paulo ni wa kabila ya Benyamini. Kwa hiyo kwenye zile kabila 12 Paulo atakaa upande wa Benyamini. Benyamini maana yake mdogo, aliye mdogo. Na jina Paulo lenyewe pia linamaanisha aliye mdogo. Kwa hiyo Paulo atakuwa pale. Paulo ndiye atakaye tuingiza sisi watu wa mataifa kwa sababu yeye ndiye aliyepewa kazi ya kutuletea injili. Petro hana uwezo wa kukupitisha. Hawezi kwa sababu Petro atakuwa kwenye lango jingine. Ambaye Paulo Petro hajatumwa kwa mataifa utapitaje? Yaani hata wakudanganye kwamba si ni papa, si nini, haikusaidii kitu, huwezi kupita. Petro sio papa wa Waswahili. Petro kama basi alikuwa papa, papa wa Wayahudi. Paulo ndio papa wetu. Si papa wetu Paulo. Papa wetu Paulo. Unaona? Sasa wewe tumwangalie Paulo kidogo, huyu papa wetu. Tumwangalia kidogo kwenye Biblia. Unaona? Yeye kwanza Yesu alikabla ya kuondoka hapa duniani alisema atalijenga kanisa lake. Lakini unajua mtu akiwa anajenga sio lazima. Mimi naweza nikakwambia najenga lakini unikuti nimeshika kijiko napanga matofali. Nimetafuta engineer, ana mafundi wanajenga, na Yesu alisema atajenga kanisa, ikabidi atafute fundi. Sasa fundi aliyemchagua na engineer aliyechaguliwa alikuwa Paulo. Biblia ndio inatuambia hivyo. Sasa unasoma kwenye Wakorintho wa kwanza 3:10 kuona je hilo ndivyo lilivyo. Wakorintho wa kwanza 3:10, Wakorintho wa kwanza 3:10 ndio inatuambia hapo nani alipewa kazi ya kujenga kanisa la Yesu. Wakorintho wa kwanza 3:10, Paulo mwenyewe anatuambia hivi: kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Sikiza, kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi Paulo kama mkuu wa wajenzi. Ujue mkuu wa wajenzi lazima awe na wajenzi ili awe mkuu wao. Kwa hiyo Paulo sio peke yake, kuna wajenzi akiwemo wewe mhubiri, ni mjenzi. Kila mhubiri ni mjenzi na mimi ni mjenzi. Lakini mkuu wangu ni Paulo, na fundi yoyote mjenzi asiyezingatia maelekezo ya engineer akikutwa anajenga vinginevyo anafukuzwaga kazi. Anaondolewa kwenye kibarua kwa sababu hazingatii maelekezo ya engineer. Na engineer anakujaga anakagua, anaangalia ukuta hivi, anasema pale mpaka hapa bomoa, anza upya. Bomoa. Akisema engineer bomoa, lazima ubomoe uanze upya. Sasa siku hizi mafundi wetu wabishi. Wakiambiwa bomoa anang'ang'ana. Bwana, kwani haya niliyojenga sio matofali? Kwani vipi? Mimi shatoka jasho. Mia sana, na itakuwaje? Nani atalipa nikibomoa? Hamna. Wewe ulijenga mwenyewe kihuni, bomoa ujenge upya, gharama ni juu yako. Gharama ni juu yako. Unamdai nani wakati ukufuata maelekezo? Sasa hapa tunaenda mkuu wa wajenzi Paulo naitwa. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi. Kwa sababu Paulo aliweka msingi akaondoka. Kwa hiyo unapokuja, msingi ndio ramani. Uwezi hata siku moja kusogeza msingi ukajenga kitu kile kile, kitabomolewa. Lazima uweke hapo hapo juu ya msingi. Anasema na mtu mwingine anajenga juu yake. Yaani wewe ukija kama wewe ni mwingine, jengea juu. Sikiza, narudia hayo maneno. Mtu mwingine anajenga juu yake, sio abomoe aanze upya, sio asogeze tofali. Jenga juu yake, tofali liko kani pale pale. Usogeze. Anasema lakini kila mtu anaangalia jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio msingi wenyewe kumbe. Yesu Kristo ndio msingi wenyewe. Nani kamweka?
Paulo. Yesu amekuja, ametembea hapa duniani muda wote mpaka akaja akafa msalabani na kila kitu, lakini kanisa lilikuwa lijajengwa. Anasema jua mwambao nitalijenga kanisa langu. Hilo kanisa ni yeye mwenyewe. Yeye ndio msingi wa hilo kanisa lenyewe. Kwa hiyo Paulo anamchukua Yesu, anampanga kama msingi. Sasa uwezi kumchukua Yesu na kanzu zake na makubazi na ndevu zake uanze kumkunja kunja hivi mpaka upate msingi wa nyumba, lakini tunaelewa kwamba Yesu Kristo anaitwa neno. Kwa hiyo Paulo anajenga msingi kwa neno. Na hilo neno ni Kristo. Kwa hiyo msingi ule ambao ni Kristo umeshawekwa. Sasa wewe ukija, chochote alichokihubiri Paulo ndio msingi. Usiweke kitu kingine chochote tofauti, usibomoe, usibadilishe chochote, jengea juu yake. Na Paulo akilijua hilo alionya kabisa kwamba mtu atakayekuja akakorofisha msingi, akatikisa chochote kwenye ule msingi, alaaniwe. Amesema mara mbili, amerudia kusisitiza huyo mtu abebe laana. Kwa hiyo kama wewe popote mhubiri wako anaye kuhubiri ana mambo ambayo yanatofautiana na Paulo, ana laana kuanzia yeye na wewe, na hata ukimpa sadaka unajizolea laana. Ngoja tulithibitishe hilo kwa maandiko pia. Kwa sababu tumeshamuona hapa. Tunathibitisha hilo, anaongea kwenye Wagalatia wa kwanza, sorry, anaongea kwenye Wagalatia, ngoja. Wagalatia wa kwanza. Twende kwenye Wagalatia wa kwanza. Wagalatia wa kwanza, tuone kama unakuja kwenye msingi alioweka Paulo tayari, afu wewe unakuja tu unajifanya wewe mtaalamu, unaondoa baadhi ya vitu, umetoka sio chuo cha nini, sio chuo cha Biblia, chuo gani? Haya mambo yanahitaji ufunuo. Sikiliza. Wagalatia moja mstari wa nane asema hivi: lakini ijapokuwa sisi nani? Sisi mitume au malaika wa mbinguni. Yaani hata malaika ashuke na mbawa zake aseme mi Gabrieli, mi nani? Tunamsikiliza, sawa Gabrieli, hatuna shida na wewe, ongea, tukusikilize. Akiongea kinyume na Paulo, piga kofi. Of course simaanishi mpige watu makofi, lakini nasema hivi mkatae. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliowahubiri, sio hiyo tutakayowahubiri baadaye, tulio. Jamani, tuelewe tu hata na nani tenses, yani wakati uliopo uliopita, asema injili tuliowahubiri, maana mnayo tayari. Na alaaniwe. Maana yake mtu yoyote hapa, unaweza kusema hivi, mtu yoyote akija akakorofisha huu msingi alaaniwe. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mlioipokea, na alaaniwe. Afanye nini? Alaaniwe. Sasa kama Paulo alisema mtu atakayehubiri injili nyingine alaaniwe, niambie sasa, we utaenda kule na injili tofauti. Siku hiyo unafika pale, ukienda kwa mlango wa Gadi, wanakuambia we, mbona sio wewe, sio wa ukoo wa Gadi, hapa sio mahali penu pa kuingilia. Unakatiza pa kwa Naftali, sio mahali penu pa kuingilia. Unazunguka, unapuyanga, unafukuzwa kote. Waambia kwani samani, wewe umetokea wapi? Sasa mimi bana, nilikuwa mimi Msukuma. Sema Wasukuma wanapitaga kwa Paulo, nenda kule, kuna lango limeandikwa Benjamin. Ndio utakuta kule. Wewe uelewi, enda kule. Sasa ukifika kule unamkuta Paulo sasa. Sasa ulipingana na mafundisho yake. Msingi ulikorofisha. Utapitaje? Huwezi kupita. Unaona? Na anasema mtu akiwahubiri injili nyingine ya aina nyingine yote alaaniwe. Yaani laana inaanzia kwa mhubiri. Sasa wewe una wahubiri wangapi leo wamelaaniwa? Sasa tuna wahubiri chungu nzima ambao hata wengine wanaoonyesha watu kwamba Ukristo bila hela sio Ukristo. Yaani Ukristo lazima uwe tajiri sio nini. Ndio hayo mambo hayo ya namna hiyo. Sio kweli. Petro alikuwa anamiliki mtumbwi, alikuwa anamiliki mtumbwi. Mtumbwi sio hela ndogo. Yesu alimuomba mtumbwi ahubirie. Alikuwa tajiri. Anavua nini kila kitu. Baadaye Yesu alipomwambia nifuate, akaacha mambo ya mtumbwi na kila kitu. Kuna wakati Yesu anapita mahali panaitwa nani, ilikuwa inaitwa mlango unaitwa mzuri.
wakakuta omba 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 omba. Petro alikuwa hana hela ya kumpa omba omba. Petro njaa kali, hana hela ya kumpa omba omba, mpaka anamwambia bwana, fedha na dhahabu hatuna, yeye kumuta mifuko hivi hamna kitu. Akasema kitu tulichonacho ndicho tukupacho, kwa jina la Yesu inuka uende. Alikuwa hana hela ya kumpa omba omba huyu Petro. Kwa hiyo issue sio hela, unaweza uwe nazo usiwe nazo nini, hela sio kigezo. Kigezo ni je umepata, una cheti cha kuingilia ambacho Paulo atakielewa Paulo. Hapo ndio jambo kubwa, unaona. Sasa unaona, nilikuwa nataka nisome kwenye hii andiko moja hapa. Okay. Paulo, tunamwangalia Paulo sasa. Nimeshaona hapa kwamba Paulo anasema, ngoja niende hata sehemu moja hapa muhimu sana. Anasema mstari wa 11. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu. Maana yake ni kwamba ziko injili za namna ya kibinadamu nyingi. Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, kwa hiyo haikuwa mapokeo, wala sikufundishwa na mwanadamu. Yaani maana yake sikuitoa chuoni. Alikaa kwenye chuo cha Gamalieli, akapakizwa mambo yakamfanya tu awachukie wa Kristo wa kweli, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Lakini kwa ufunuo wa Yesu Kristo aliweza kujua ya kwamba kile alichokuwa nacho hakikuwa halisi. Kwa hiyo huyu ni Paulo ambaye tunazungumza habari zake. Lakini hebu tumwangalie tena Paulo kwenye ule mstari, kwenye hii mstari wa 11, anasema kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa sio ya namna ya kibinadamu. Kwa ziko injili ambazo ni za namna ya kibinadamu na injili ambayo hii ya Paulo sio ya namna ya kibinadamu. Kama sio ya namna ya kibinadamu, ni ya kiungu, na hii ndio injili tunayotaka sisi, injili ya kimbinguni. Ziko injili zinaanzia hapa hapa duniani, watu na tamaa zao na nini, watu kumtumikia Mungu wanatangaza sifa, uwe una elimu hii, sio na nini. Sasa dhehebu ndio inatangaza, na wewe unaenda ukikidhi matakwa, unaenda inageuka ajira. Lakini sio lengo la Mungu. Mungu siku zote amewatengeneza huduma watumishi wake yeye mwenyewe. Anasema kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ni injili ambayo inatokana na ufunuo. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba nililiudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Kwa ile aliyokuwa nayo aliishia tu kuliharibu kanisa la Mungu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi waliohirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake. Nihubiri lile jito linaloenda kwa mataifa, niwahubiri mataifa habari zake. Maana sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Amen. Unaona, kwa hiyo huyu Paulo anasema Mungu alimchagua tangu tumboni mwa mama yake apate kuipeleka injili kwa mataifa. Kwa hiyo Paulo hasa ndio mtume, ndio mtu pekee aliyetumwa kuileta injili nje ya Wayahudi. Ni Paulo. Paulo ndiye mwenye wajibu wa kupeleka injili nje ya Wayahudi. Na ukimuondoa Paulo, nimekuambia kwenye Biblia, ukiondoa nyaraka za Paulo, huna ibada, uelewi uabuduje. Yeye ndiye ameelekeza tutaabudu namna gani. Ameweka utaratibu. Na si hivyo tu. Unaona, Paulo licha ya kuwa mkuu wa wajenzi, licha ya kuwa alitengwa tangu tumboni mwa mama yake, Paulo anatuambia ya kwamba inapofikia mahali pa masuala yanayohusiana na imani na masuala yanayohusiana na ile kweli, hayo masomo mawili yeye ndiye mwalimu mkuu wa dunia nzima. Kwa hiyo unataka kujua imani ya Kikristo ikoje? Pata kutoka kwa mwalimu Paulo. Kweli ni nini? Pata kutoka kwa Paulo. Amen. Na sasa hebu tuone kwa mfano.
Kwenye Timotheo wa kwanza mbili, Timotheo wa kwanza mbili, tano mpaka saba. Timotheo wa kwanza mbili, tano mpaka saba inasemaje? Hii inasema hivi. No, sorry. Timotheo wa kwanza, wa kwanza. Wa kwanza mbili, tano mpaka saba inasema. Kwa sababu Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi. Yesu Kristo alijitoa awe ukombozi kwa ajili ya wote. Yesu Kristo alijitoa mwenyewe awe ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Huo ukombozi utashuhudiwa kwa majira yake, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume. Nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Kwa hiyo hayo masomo makubwa mawili, imani na kweli. Paulo, utaka chochote kuhusu imani ya Kikristo, enda kwa Paulo. Utaka chochote kuhusu ile kweli inayomhusu Yesu, na Yesu Kristo alisema mimi ndimi kweli, njia na kweli na uzima, nenda kwa Paulo. Angalia Paulo alichokisema, na anasema msingi nimeuweka. Usijenge, usivunje msingi huo kwa namna yoyote. Unaona? Kwa hiyo tunampata Paulo akiwa mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Paulo alifikia mahali hata ambapo huyu Petro ambaye ni Kefa alipoingilia upande wa mto usiomhusu. Petro alipokuja akawatatiza wale watu ambao Paulo ametumwa kwao. Petro alipowatatiza wale watu ambao Paulo ametumwa kwao, Paulo alimkemea Petro. Hebu tuangalie maandiko hapo kwenye Galatia hiyo hiyo 2 mstari wa 11 mpaka 14. Mstari wa 11. Wa Galatia, ilikuwa ni Wagalatia nadhani. Wagalatia, eh. Wagalatia hapo sura ya pili mstari wa 10 na 11. Yeah. Ndio. Asema hivi: lakini Kefa alipokuja Antiokia, Antiokia ilikuwa nje ya Uyahudi. Na hapo ndipo Wakristo, watu walipoitwa Wakristo mara ya kwanza. Alipokuja Antiokia, okay. Hapa ndipo nasema, hapa ndipo injili kwa mataifa ilikoanzia, sorry. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nalishindana naye uso kwa uso. Petro alikuja Antiokia. Paulo anasema nilishindana naye uso kwa uso kwa sababu alistahili hukumu. Hebu wazia kuhusu Petro aliyekaa na Yesu muda wote, kila kitu namna ile. Paulo anakuja anamkemea, anasema alistahili hukumu. Anasema kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Yaani akiwaogopa Wayahudi. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye. Hata na Barnaba pia. Hata na Barnaba ambaye Paulo alipewa aongozane naye. Anasema akachukuliana na unafiki wao. Unafiki. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya injili, kwa sababu ana wajibu wa kuwa mwalimu wa injili ya kweli. Na alimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Kwa Paulo alimkemea Kefa. Alimkemea Petro kwa sababu alijua mahali pake na mamlaka yake aliyopewa. Yeye ndiye aliyekabidhiwa kanisa lililo nje ya Uyahudi alijenge, mkuu wa wajenzi mwenye hekima. Na tunajua kanisa la Yesu Kristo, kanisa la Yesu Kristo ni kanisa ambalo ni la mataifa. Wayahudi walimkataa. Walimkataa. Akasema basi kwa kuwa mmemkataa, tunawageukia mataifa. Huyo ni Paulo pia. Niandiko jingine nasema kwa Wayahudi walimkataa Yesu, kwa hiyo injili inawageukia mataifa. Kila Paulo alipoenda kuhubiri, Wayahudi wakaikataa, sema tunawageukia mataifa. Na niseme hivi, Yesu anaposema
sikutumwa isipokuwa kwa nyumba ya isipokuwa kwa nyumba ya Israeli waliopotea. Unaona? Anakataa hajatumwa kwao. Sasa unasema jamani, mimi sasa ina maana Yesu hajatumwa kwangu? Ndio, hajatumwa kwako. Wala hajatumwa kwangu. Alipokuja Yesu, sasa lazima uelewe tunazungumzia Yesu kwa wapi. Yesu nabii yule aliyetabiriwa na Musa, Musa akisema Bwana Mungu wenu atawainukishieni nabii mfano kama mimi, msikieni yeye. Nadhani hiyo ni kwenye Kutoka sura ya 18, kitu kama hicho. Atawainukishieni nabii mfano kama mimi, msikieni yeye. Tunazungumza habari ya Yesu katika huduma ya kinabii. Yesu katika huduma ya kinabii hakuja kwa mataifa. Ndio maana hata yule mwanamke mataifa aliyekuwa amemsogelea alikuwa anahitaji msaada, Yesu akamuita mbwa. Kwa sababu alikuwa hakutumwa kwake, sema mimi siwezi kuchukua chakula cha watoto niwape mbwa. Ndio yule mwanamke akasema, ah jamani, basi hata mbwa anakula chini ya meza ya bwana zake. Sasa basi kama umekubali kuwa mbwa kula. Ndio akapewa. Kwa sababu alimuendea Yesu akiwa nabii. Lakini Yesu kama mwanakondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu kama dhabihu, hapo alitumwa kwa ulimwengu wote. Hiyo manake alikuja apate kufa kwa ajili ya dhambi za walimwengu wote, pamoja na mimi, pamoja na nani? Kama mwanakondoo. Kama mwanakondoo ni wetu wote. Lakini kama nabii ni wa Wayahudi. Ndio maana Yohana Mbatizaji anasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Hasemi tazama mwanakondoo wa Mungu aichukue dhambi ya Wayahudi. Kila andiko lina maana pana. Lazima uliangalie linavyosema. Tazama mwanakondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu, sio dhambi ya Wayahudi. Kwa hiyo kwenye kuchukua dhambi anachukua dhambi ya ulimwengu. Lakini kwa ajili ya huduma aliyotumwa, alikuja kwa huduma kwa Wayahudi. Kwa sababu alimaliza na Wayahudi. Akafia kwa Wayahudi, hakuwahi kutoka. Yesu hakuwahi kutoka nje ya mipaka ya Wayahudi. Akafia kwa Wayahudi. Lakini injili yake ili iende, sasa Petro, wewe nimekupa funguo. Endelea na Wayahudi wenzio. Paulo, wewe nendea lile zizi, kondoo wangu wa zizi la pili. Ambao nao imenipasa kuwaleta. Na waletaje? Kwa mkono wa Paulo. Baada ya kipindi cha Roho Mtakatifu akishashuka, anawaleta kwa mkono wa Paulo. Kwa hiyo Paulo ni muhimu sana. Tumeona kule kwamba Paulo alikuwa ni wa kabila ya Benyamini na ndiye mtu pekee wa mataifa. Kwa hiyo kwenye ule mji wenye milango 12, Paulo ana mlango pale, mlango wa kabila ya Benyamini. Una majina pale ya mitume 12 wa Yesu, jina mojawapo pale ni la Paulo, na huyo ndio pekee atakayeturuhusu sisi kupita pale. Nje ya hapo huwezi kupita. Sasa tuone mambo ambayo watu wamekorofishana na Paulo, lakini bado wanafikiri wataenda mbinguni. Tuyaangalie machache. Machache. La kwanza, Paulo anasema katika Timotheo wa kwanza, 2 mstari wa 8. Paulo anaelekeza ibada zinavyopaswa ziendeshwe. Nimewaambia kwamba ukikutana na Yesu utajua ibada inaendeshwaje. Hakuna hawakuwahi kuwa na aina hiyo ibada. Wengine hata wengine wanasumbua watu, waambia, unajua Yesu alikuwa anaingia kwenye sinagogi kila Jumamosi. Sasa nani alikwambia sinagogi ni nyumba ya Mungu? Sinagogi sio nyumba ya Mungu. Sinagogi ni banda la mihadhara. Kwani Musa, ukimuuliza Musa sinagogi anajua? Musa huo msamiati neno sinagogi Musa hakuwahi kutamka kwenye mdomo wake, elewi ni nini. Ukimfufua leo Musa umbeba na sinagogi, unaelewa? Kwambia ndio mambo gani hayo? Ni aina gani ya chakula kipya? Yaani Musa hawezi kuelewa hivyo vitu vya sinagogi, si Masadukayo, si hajawahi kusikia hayo mambo. Musa, Sadukayo, Farisayo, sijui nani, hajawahi kusikia. Hao ni mambo yaliyotokana Wayahudi walivyoenda huko ugenini, wakapotelea huko, wakaja na mikorokoro hiyo. Ndio mojawapo ni sinagogi, kwa nyumba za mihadhara. Ngoja nikueleze vizuri. Yerusalemu kulikuwa na hekalu moja tu. Na ili hekalu ndio kitu pekee ambacho Mungu anahusika nacho, maana Sulemani alijenga kwa maelekezo ya Mungu. Lakini masinagogi, muuni yote tu alikuwa anajenga hayo, wanajenga masinagogi ya mihadhara. Na kila wakati Yesu alipoingia kwenye sinagogi, kasome Biblia yako vizuri, search neno sinagogi usome. Kila mahali ambapo Yesu aliingia kwenye sinagogi kulichimbika.
Hakuna siku aliingia kwenye sinagogi kukatoka salama. Ilikuwa ni vurugu tupu. Waligombana naye nini wakamfukuza. Sio yeye aliwafukuza kwenye sinagogi. Alifukuzwa yeye. Paulo vile vile aliingia sana kwenye masinagogi. Alikuwa nafukuzwa. Yaani kwenye masinagogi walikuwa naingia tu kule kwenda kushuhudia. Lakini angalia Yesu alipoingia kwenye hekalu. Kwa sababu hekalu ni la kwake. Akiwa kijana mdogo peke yake mtu mmoja na kundi mamia ya watu waliokuwa mle ndani. Alichukua kikoto. Akawatandika, akamwaga na bidhaa zao na hamna aliyemgusa. Afu hoja yake ilikuwa imeandikwa kwamba nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala. Bali ninyi mnaigeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Mbona kwenye masinagogi ya kuwafukuza? Aliwafukuza huku kwenye hekalu kwa sababu ndio linamhusu. Kwa lazima tuwe tunatofautisha mambo. Tuwe tunaelewa tunaongea nini. Sasa wewe unaibuka na dini lako la ajabu ajabu. Unatwambia Yesu alikuwa anaenda kwenye sinagogi Jumamosi sio nini. Sasa Jumamosi si ndio hao walikuwa nakutana Wayahudi? Wayahudi ndio walikuwa nakutana Jumamosi, au utawafuata utawapata lini wamekusanyika pamoja hapo hapo. Wamekusanyika ndio fursa. Unaenda lakini sio kuabudu, kwenda kuwachanganya na kwenda kuwaeleza kwamba hii mnafanya hapa sio. Okay, nisiingie kwenye hilo maki nitakuhusu somo jingine. Lakini kwa kifupi, watu waliokorofishana naye, moja wapo ya mambo ni huu mstari wa 8 wa Timotheo wa kwanza 2, ambapo Paulo sasa mkuu wa wajenzi mwenye hekima, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli, mtu ambaye anamiliki mlango wa mbingu, ambaye huwezi kupita kama hata kutambua, yuko hapa. Anasema basi, nataka wanaume wasalishe kila mahali. Mimi kama mwalimu mkuu katika imani na kweli, nataka. Nimesema nataka. Wanaume wasalishe kila mahali. Nani kakupa mamlaka? Yesu mwenyewe. Aliniambia nimekuweka. Wewe uwe mkuu wa wajenzi mwenye hekima. Nimekuweka uwe mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Kwa hiyo sema unachotaka. Asema nataka. Wanaume wasalishe kila mahali. Kwa hiyo unaposali kama ni mahali, pawe na mwanaume. Kama ni mwanamke pale, Wagalatia 1 inakuhusu. Yeyote akiwahubiri injili nyingine yoyote isipokuwa hii tuliyohubiri na alaaniwe. Anasema hivi, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Hiyo maana yake wakiwa na mikono safi isiyo na lawama. Unaweza kulaumiwa lakini usilaumike. Kulaumiwa hata saizi kuna wengi mnanilaumu hapa ninavyohubiri. Lakini kuna kulaumiwa na kulaumika. Anasema askofu asiwe mtu anayelaumika. Isemi asiye anayelaumiwa. Kulaumiwa kila mtu analaumiwa. Kila mtu anaweza kukulaumu tu akitoka huko anakulaumu tu, lakini je, unalaumika? Kulaumika maana yake wanakulaumu kwa haki. Kwa hiyo sio unayelaumika. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Na hapa imaanishi ya kwamba wasivae nguo wala wasisuke nini isipokuwa, ingawa kuna utaratibu mwingine tutaona hapa. Ibadani mwanamke hapaswi kusuka nywele. Kwa ibadani kwa mujibu wa Paulo, mkuu wa wajenzi mwenye hekima, hawapaswi kusuka nywele kanisani. Waingia na misuko hivi. No, haiko, tutaisoma hapa. Kwa hiyo tunaangalia mambo machache ambao watu wamekorofishana na Paulo. Hili ni moja wapo. Tuna wanawake wahubiri leo wanafundisha injili. Wakati Paulo anasema hapa kwenye mstari wa 10 anasema bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Kama kuna mwanamke anayemcha Mungu, anakiri kumcha Mungu, atulie. Mstari wa 11. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Hey. Mimi ni mwalimu Magidalena. Wewe. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumutawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Kwa sababu tangu Edeni, mwanamke ndiye alituingiza mkenge. Alihubiri injili pale ikaleta mauti. Akaambiwa tamaa yako itakuwa kwa mumeo na mumeo atakutawala. Utazaa kwa utungu. Sasa leo hii kama bado wanazaa kwa uchungu, mbona hawazai huku wanachati? Kama wangekuwa siku hizi wakijifungua, wanajifungua huku wanachati.
wanachati, kitoto kinatoka hawajui wanachati, hawazai kwa uchungu, tungesema basi hiyo imebadilika. Kwa nini mnabadilisha sehemu tu? Waliambiwa mwanaume mumeo atakutawala. Siku hizi mbona wanataka watutawale? Wakati adhabu hiyo ni adhabu moja kifurushi chenye kimetimia yani. Eh? Yani ni bando. Hiyo wapewa hiyo adhabu ni bando. Lazima wainywe yote yote. Watawaliwe na wanaume. Lakini leo hii mnawaleta watutawale sisi. Na unawezekanaje sasa mke akiwa mke wangu akiwa mchungaji wangu? Simake mimi lazima nimtii kwa sababu hata kanisani. Tukiwa kanisani atanitawala. Tukirudi nyumbani hata kama mimi najifanya mume hivi ananiambia wewe nyamaza. Ujui mimi ni mchungaji wako, itabidi ninywe kwa sababu lazima nimheshimu mchungaji wangu. Afi yeye atakuwa ananichunga sasa. Na Biblia inasema mume ni kichwa cha mkewe. Eh? Na Kristo ni kichwa cha mwanamume na mwanamume ni kichwa cha mkewe. Sasa hao wamegeuza. Kuna uwezekano hii wametengeneza nani ni hatari sana. Yaani wamefunga mkokoteni mbele ya safari ya farasi, farasi anavutwa na mkokoteni. Mke anaweza akawa kichwa cha mmewe kanisani. Yeye anakuwa kichwa cha kanisa zima. Wakati hiyo inamwakilisha Kristo, Kristo na kanisa lazima kinachokuwa kichwa kiwe cha kiume. Sasa huku kuna cha kike kichwa. Ukiwauliza, "Oh, wana Roho Mtakatifu, waliambiwa siku za mwisho nitawamwagia baraka, nitawamwagia roho wangu, wanawake wenu watatabiri na sasa hata kama watatabiri, nani aliwaambia kwamba sisi tumesema wamwagiwi roho? Roho wamwagiwe na kutabiri watabiri. Kutabiri sio lazima kuwa kiongozi na kufundisha watu. Paulo asingeweza kujichanganya hivyo. Lakini pia sawa. Kama wakisha mwagiwa roho wanapoteza, hauwezi tena kuwaambia wao ni wanawake. Basi kama wamemwagiwa roho, tupeane zamu ya kuzaa. Safari ya saa bwana, mimi nishabeba mimba mbili na wewe mume wangu beba na wewe. Beba kama mbili na wewe zingine. Mbona hii haiwezekani? Tunapingana na maumbile. Paulo anasema, je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi? Kumbe maumbile yenyewe ni mwalimu. Maumbile yenyewe ni mwalimu tosha. Kwamba mwanamke anapaswa atawaliwe na mwanaume full stop. Huo kwenye siasa hiyo haina shida. Hatuna shida na siasa. Kwenye siasa huko, kwa sababu siasa sio neno la Mungu. Lakini huku kwenye neno la Mungu, tukifika kwenye neno la Mungu lazima neno lisimame mahali pake. Unaona? Sasa hapa anasema mwanamke na ajifunze katika utulivu akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Anatoa sababu. Sasa mimi sijali chuo cha Biblia kimekupa sababu zipi, zote sitaziamini kwa sababu zimetoka kwa mtu ambaye simjui. Huenda alizitunga mlevi, huenda alikuwa mhuni fulani hivi ndiye alikuja, mimi sijui kwa sababu simjui. Ila Paulo amethibitishwa na maandiko kwamba ni mwalimu wetu katika imani na kweli. Kwa hiyo akisema Paulo, kwa usalama wangu nikichukua hii ya Paulo, tukifika nikimwambia na mimi sisi wanawake, mimi wanakuabudisha wanawake, mimi nilikataaga kwa sababu wewe ulisema. Atasema wapi, usiulisema hapa, sema sawa. Lakini nikienda je nikamwambia bwana, mimi niliona wanawake kwa sababu wana roho, basi niwe tu nitawaliwe na mwanamke na mwanamke awe ndio mwalimu wangu na mchungaji wangu, Paulo atasema uliisoma wapi? Asema waliambia eti walisomea kwenye chuo cha Biblia. Akasema wapi, niliwaambia wakabadili wakabomoe msingi. Kumbuka niliweka msingi. Nani aliwaambia vyuo vya Biblia vina kibali cha kubomoa msingi badala ya kujenga juu yake? Hasa anasema wala Adamu hakudanganywa. Hizo ndio sababu za Paulo. Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo, utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Wakidumu kwenye haya, na kwa sababu wao ndio Yesu alizaliwa kupitia tumbo lao, basi wataokolewa kwa ajili ya hayo. Lakini hiyo ni moja wapo ya mambo ambayo watu wamemvuruga Paulo. Hii itakukwamisha mlango, wasema huu ni mzigo wa dhambi huu. Sasa mzigo wa dhambi utakwama mlangoni, ndio huu hapa sasa. Moja wapo. Lakini tunaenda sehemu nyingine pia ukiacha hii. Hata hapa tu kwenye Timotheo wa kwanza, hiyo sura ya tatu inasema ni neno la kuaminiwa.
mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Mume wa mke mmoja. Mume wa mke? Sio mke wa mume mmoja, mume wa mke mmoja. Mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha. Asiwe mwenye kupenda fedha. Mwenye kuisimamia nyumba yake vema. Mwenye kuisimamia nyumba yake, ajuaye kutiisha watoto katika ustaivu. Kwa hiyo tukiwa na askofu ambaye hana watoto, kwa sababu ndio sharti awe na watu, awe na nyumba, aitiishe, na kama ana watoto, watoto waweke vizuri. Sasa mimi sitaki kugombana na watu. Kama nyinyi mnataka askofu ambaye sio lazima awe na familia, huu ni uamuzi wenu. Mtakuja kukutana na Paulo, inawezekana nyinyi mkaongea naye vizuri. Mkaongea naye vizuri, anawaruhusu. Sasa bwana mzee, samani kidogo kwenye hili bwana. Si tunaomba tu ili acha tu bwana mzee bwana bwana, labda uso umeumbwa na haya, inawezekana akawaruhusu mkapita, lakini mimi naogopa, ujue mimi naogopa. Bora njipange mapema. Kwa nyinyi mlionao maaskofu wasio na mke, na mimi sijali, sijui inawezekana labda mna mbinu yenu. Mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustaivu. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Kwa hiyo kigezo kumbe cha kulitunza kanisa la Mungu, anza kwanza kusimamia nyumba yako. Sasa wangapi hapa wamevurugikiwa? Asema wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya ibilisi. Ha, kuongoka akusema hivi, asiwe mtu aliyemaliza masomo hivi karibuni. Ni kuongoka, sio masomo. Ameweka kanuni ya mtu kuwa askofu. Yaani askofu ni mwangalizi wa kondoo, mwangalizi wa roho za watu. Na askofu hii tunayozungumza hapa sio huyo askofu mkuu wa wachungaji, hapana. Mtu yeyote anayeangalia roho za watu, mchungaji ni askofu. Kwa sababu askofu maana yake mwangalizi, si hapa chini imeandikwa? Askofu maana yake ni mwangalizi. Mwangalizi wa nini? Wa kondoo. Kwenye Biblia yako hapo chini, kama unayo Biblia hii, nyingi zimeandikwa hapa chini tafsiri ya hilo neno. Askofu maana yake ni mwangalizi. Kwa hiyo tunaweza tukasoma hapa juu. Tunasema hivi, huyo mwangalizi asiwe mtu aliyeongoka karibu. Sio ambaye amemaliza, sio aliyemaliza chuo, asiwe aliyemaliza chuo karibu. Maana nikao inakuwa kama kazi za kuajiriwa, sema uzoefu, onyesha uzoefu. Umefanya kampuni ngapi? Sasa ndio haya. Haimaanishi hivi. Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje. Kwa lazima apewe muda kwanza tumchunguze. Watu walio nje wanasemaje kuhusu yeye? Sio huko nje, huko nani, juzi tu kakimbizwa, alikuwa karibu afumaniwe na mke wa mtu. Ili asianguke katika lawama na mtego wa ibilisi. Vivyo hivyo mashemasi. Kundi la pili la viongozi kanisani, tunapata wa kwanza ni askofu ambaye ngoja kidogo. Wa kwanza ni mwangalizi. Wa pili ni mashemasi. Huyu mwangalizi anatajwa kwa umoja. Maana yake anapaswa awe mmoja mwangalizi. Lakini hapa pengine panasema mashemasi. Kundi la pili linakuwa na watu wengi katika kanisa lenye kibali cha Paulo, linatakiwa liwe hivi. Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, watu wenye staha. Si wenye kauli mbili vigeugeu. Si watu wa kutumia mvinyo sana. Yaani si watu wa kutumia mvinyo sana. Kama wanatumia funda moja kwenye meza ya Bwana haina shida. Lakini ile ya mpaka wanatembelea tumbo, hiyo sio. Si watu wanaotamani fedha ya aibu. Wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi. Wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu. Siku hizi sasa kuna mashemasi wa kike eti. Nyie watu, hivi kweli Paulo mnamjua? Lakini Paulo
Paulo hakuogopa kumkemea Petro, atakuacha wewe. Mna mashemasi wa kike. Na hapa masharti yanasema vivyo hivyo wake zao na wao wastahili. Kwa hiyo hao mashemasi wa kike mnao waweka, wameoa waume zao. Wao ndio waume wa waume zao. Mnaleta nani ushoga na usagaji. Kwenye kanisa la Mungu mnaruhusu vitu hivi, ndio sababu vinaonekana huko nje, kwa sababu kiroho vinaonekana vimeshaingizwa kanisani. Unaona? Wake zao nao wakaguliwe. Anasema vivyo hivyo wake zao na wawe wastaivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Wake zao wakaguliwe sana. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja. Kila shemasi awe mume wa mke huyu mmoja. Sio wa mitala. Wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Badala yake ushemasi yetu unasomewa siku hizi. Unasema nimesoma nimpata daraja ya ushemasi. Umeipataje? Una mke, watoto ulisimamia wapi? Unakuwaje shemasi yetu umetoka chuo? Toka lini Paulo akasema mtapata ushemasi chuoni? Lakini watu wana haki ya kufanya ibada zao wanavyotaka na njia zao wenyewe. Mimi nazungumza kile ambacho nakiona katika maandiko. Na hicho ninachokiona katika maandiko ndicho ninachosimama nacho. Amina. Amina. Nasimama nacho katika maandiko. Nafikiri ninaweza nikagusa tu mambo mengine mawili machache tu na niishie hapo. Alafu Mungu akitujalia tutaendelea na hili somo sehemu ya pili. Lakini sehemu ya kwanza hebu niwe nimeigusa hiyo hapo, kwa sababu hii ni mojawapo ya baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa ya muhimu sana. Na sehemu itakayofuata labda hata nikatishe tu kwa ajili ya kuokoa wakati. Lakini nigusie sehemu itakayofuata baadaye. Nitakataka nizungumzie pia Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Paulo. Utendaji wa Roho Mtakatifu kanisani kwa mujibu wa Paulo, kwa sababu sasa hivi tunaona fujo nyingi na watu waliodanganywa waambiwa sema tu haraka haraka kariba kashandaba kotoro kashandaba huko kushinda kabukugugu. Tayari inaonekana kwamba huyu mtu ana Roho Mtakatifu. Tutaviangalia kwa maandiko. Lakini kuna andiko moja ningependa hili labda tuniliguse kidogo. Ebu tusome Wakorinto wa kwanza 14:34 inasemaje? Wakorinto wa kwanza 14:34, kuunga mkono kitu ambacho Paulo alikisema pale. Wakorinto wa kwanza 14:34 inasema hivi. Sababu kuna watu watasema, "Ah, Paulo wale wanawake wa tena wanasemaga hiyo. Wanawake wa Korinto walikuwa wakorofi, ndio Paulo akawakataza wao." Si hata nani amewaambia hayo maneno. Wakati Paulo anasema mwanamke ndiye aliyeda, Adamu ndiye aliyezaliwa kwanza na Hawa baadaye. Tena mwanaume hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. Hapo wao wanakuja, "Wanawake wa Korinto walikuwa wakorofi." Sasa sawa. Hawa wanawake wa Korinto wa Korinto wa kwanza 15:14 mstari wa 34 unasema hivi, "Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena bali watii kama vile inenavyo Torati." Nayo Paulo anatukumbusha ya kwamba hata kwenye Torati ndio sababu hatuna makuhani wa kike. Watakwambia, "Oh, kulikuwa, unajua, si umesoma habari za Debora? Debora nani alikwambia Debora alikuwa kuhani? Kazi ya mimbarani ni kazi ya makuhani. Debora nani alikwambia alikuwa kuhani? Alienda kwenye jeshi huko. Walikuwa mambo ya vita. Tena kuna mwanaume mmoja hivi mzembe alikuwa anaitwa Baraka. Debora alimwambia kabisa, "Wewe ni mwanaume, ongoza jeshi." Yule mwanaume akashindwa, ndio mwanaume akasema, "Basi twende." Lakini mambo ya huyo jeshini na siasa huko ushauri yao. Lakini sio mambo ya ukuhani. Hakuna ukuhani, sio Esther, sio nani, Miriam, sio hakuna mwanamke yote amewahi kuwa kuhani katika Agano la Kale. Tafuta, ukipata mmoja njoo unitubishe. Hakuna kuhani katika Agano la Kale. Na Paulo anasema na Agano la Kale ilikuwa hivyo hivyo. Unaona?
Asema nao wakitaka kujifunza neno lolote na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao. Maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Sawa, anasema hawa wanawake wa Korinto ndio peke yao walikuwa wananena hivi. Hasa kama wa Korinto, kama haya maandiko ni kwa ajili ya wanawake wa Korinto, nipe sasa ya Mbagala na ya Sumbawanga na ya Manyara, kila watu tuwe na maandiko yao. Kama ili andiko haliwezi kufiti kila mahali, basi kuna matatizo makubwa sana, hatutajua cha kufanya. Lakini hata hivyo, hapa ni Korinto. Kule kwenye Timotheo aliyekuwa anayeambiwa kule ni Timotheo, mchungaji wa Efeso. Timotheo hakuwa mchungaji wa Korinto, alikuwa wa Efeso. Kwa hiyo wanawake wameanza kukatazwa kule Efeso wamekatazwa, na huku Korinto wamekatazwa, na hakuna sehemu wamepumua. Hakuna sehemu hapa wamepewa nafasi kokote. Na neno nalithibitishe kwa vinywa vya wawili. Kwa hiyo tukipata wa Korinto tukapata na Timotheo, tayari tumemaliza kazi. Unaona? Hata Paulo anaunga mkono, anaungana na Paulo wakati Petro alibatiza watu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Paulo alipokuja kwenye Matendo sura ya 19 akakuta watu waliobatizwa ambao hawakuwa na Roho Mtakatifu kwa sababu walibatizwa vibaya. Aliwabatiza upya. Hilo nalo Mungu akitusaidia tutakuwa nalo, na tumekuwa nalo katika somo la ubatizo lililopita. Lakini kwa leo nisingetaka kuchukua muda mwingi sana. Natamani tuishie tu mahali fulani ambapo labda niguse kitu kidogo. Timotheo wa kwanza 6:8. Timotheo wa kwanza 6:8, kuna andiko hapa ambapo nikisoma labda naweza nikamalizia nalo, kwa sababu yote haya nayo kote ambako ninagusa mambo kidogo baadaye yatakuwa masomo yanayojitegemea. Timotheo wa kwanza 6:8. Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 8. Hebu tusianzie wa 8. Tuanzie mstari, hii ni nzuri sana. Tuanzie mstari wa 3. Paulo anatuambia, mtu awaye yote. Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine. Mtu awaye yote akifundisha, maana Paulo alijua kuna watu watakuja na elimu zao. Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa. Utauwa ni tabia ya kiungu. Amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano na shauku mbaya na majadiliano ya watu walioharibika akili zao. Sasa tutawajua watu walioharibika akili ni kina nani. Walioikosa kweli. Kuiharibika akili ni kuikosa kweli. Paulo ni mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Wakiikosa hiyo kweli wanaharibika akili. Huku wakidhani ya kuwa, sikiza, hawa watu walioharibika akili alama yao ni hapa. Huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Utauwa yani tabia ya uungu, yani kuokolewa, kuishi maisha matakatifu ni njia ya kujipatia faida. Watu wengi sana siku hizi wanakwenda makanisani, wanakuja makanisani na kuomba maombezi, wanataka watoboe kimaisha. Huko ni kuharibika akili. Atuko huku kutoboa kimaisha. Twende. Asema Paulo hivi. Msikilize vizuri. Ili andiko hili mitume na manabii wengi wa siku hizi hawa wajanja wajanja hawalipendi hili. Asema walakini utauwa, yani hiyo utakatifu, tabia ya kiungu, pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kama kuna faida kubwa tunaitaka ni uwe mtauwa na uwe na hali ya kuridhika. Kwa maana hatukuja na kitu duniani. Ili Paulo aonyeshe kabisa anazungumzia hivi vitu tunavyo ving'ang'ana. Oh, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana na nini? Kwa hiyo kila kitu ni kila mtu anatakiwa awe tajiri. Hatuwezi kulingana wote. Nani alikudanganya? Hamna kitu kama hicho. Kulikuwa na mtu tajiri na Lazaro. Na Lazaro akaenda mbinguni na tajiri naye akaonja joto ya jiwe. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Haya ni maneno ya mwalimu mkuu wa dunia nzima katika imani na kweli. Anasema tukiwa tuna chakula na nguo tutaridhika. Lakini hao watakao kuwa na mali, yani ya mtu ambaye shauku yake yote akija kwa mambo ya Mungu, akili yake yote imelenga utajiri,
Ndio unakuta wengine unawasikia wanakuambia wewe unapofanya biashara usijizuie, weka na sigara, weka na sigara. Au jamani, hatari. Ni majambazi wa kiroho. Lakini hao watakao kuwa na mali, sikiliza, hao watakao wanaotaka kuwa na mali, watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu kwa sababu ya kutamani. Huyu ni Paulo anatuambia, na ameonya hapa juu msifundishwe elimu nyingine nje ya hii. Anasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani. Ile imani ambayo Paulo anafundisha, watu wakitamani fedha wengi wamefarakana nayo, na kujichoma kwa maumivu mengi. Bali wewe mtu wa Mungu, uyakimbie mambo hayo, ukafuate haki, utaua, imani, upendo, saburi, upole. Kwa hiyo ni kweli wote tunahitaji hela. Kumbuka, Yesu, hii Biblia inatuambia tusiipende pesa, tusipende fedha. Hatupasi kuipenda. Kweli tunahitaji hela. Lakini tunaihitaji, lakini hatupasi kuipenda. Hapo ndipo jaribu lilipo. Tunahitaji, lakini hatupasi kuipenda. Tutafanyaje sasa? Ndipo Yesu anasema, utafuteni kwanza ufalme wangu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa sababu Mungu hataki muingie kwenye tanzi, hataki muingie kwenye mtego. Lakini injili za leo ni njoo utajirike, njoo uende Marekani, njoo uende, kana kwamba Marekani ni mbinguni. Siku hizi mtu akienda Marekani, akienda Marekani anaona ndio kaenda mbinguni. Wakati Marekani ndio sehemu iliyooza kuliko sehemu zingine zozote duniani, hata haifai kuishi. Mungu awabariki sana. Nashukuru kwa ajili ya leo. Nashukuru kwa kunisikiliza. Mungu akitujalia, tutakuja tena na somo jingine. Bila shaka, tutakuja na somo jingine la Roho Mtakatifu na utendaji wake kanisani. Kwa sababu kuna vurugu nyingi leo zinazoitwa Roho Mtakatifu kanisani, wakati ni fujo tupu. Na hizo zimeleta watu wamechanganyikiwa. Kwa bariki sana. Asanteni.